Vipi tena, karibu upate habari za hivi sasa zinazomhusisha bwana huyu ambaye ni mkubwa zaidi katika serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ameweza sasa kuzungumza na kusema kwamba lazima shule ziweze kufunguliwa baada ya kimya kirefu, baada ya mafuriko makubwa kuweza kushuhudiwa nchini yaliyoweza kusababisha maafa ya watu zaidi ya 300 kufikia sasa. Pia mafuriko hayo yameweza kusababisha uharibifu wa mali yanayogharimu takriban pesa mingi zaidi, huku pia barabara, shule, hospitali na hata nyumba za watu zikiweza kubebwa na kubomolewa na maji. Shule ziliweza kuwa forced kufungwa na kuwa postponed kwa sababu William Ruto alisema kwamba usalama wa wanafunzi utaweza kuwa kwa ubora au utaweza kuwa na ubora zaidi, kwa sababu pia Ezekiel Machogu alizungumza kusema kwamba baada ya watu kumsingizia kwamba kazi imeweza kumshinda, imeweza sasa kuaminika kuwa huenda shule zitaweza kufunguliwa siku ya Jumatatu mnamo tarehe 13 mwezi Mei.